Hello, hello, hello. Smart G. Smart nimerudi this time eyes closed juu hata nikaa jicho mtanionea kijicho. Sijui nikiamka leo wangapi watanishika mkono. Sijui nikisimama kesho wangapi wataniunga mkono. So if you are the judge, don't misjudge pesi yangu ya konokono. Anyway, King Wanakuru, kwa hii game mistari mi ndo guru, nimekuwa industry way long before kina wai guru. Kwa hizo stories of freedom, mi ndo uhuru, I'm a guy so true. It may take just a day to realize how shallow deep that is, how their candles are burning solo and in sorrow, is only choose to use some path solo. Na piga luku ni katete haki, jusina full trust na ama big bellies na makaki. Kwa hizo, natupita fast calf ataki na tukidai real issues hawataki. Sukari wale kaza ibaki, tuwage hawa wabaki. Tragedy. I mean, utu promise Canaan Canaani, a place of milk and honey, na kuambosho mekatalia wa mani, klinza kutupenda na ujai preacher mani. Kwa hizo petitions file me, I'm on, na ukidai hongo kujia, I'm on it. Tatumia kifua jitumbo zetu wa mjali hata, tulipigani ya uhuru na tuku enjoy Kenya hata. Disdain za giza zimetuacha kwa mataa, see if you don't matter. Design maskini hawezi afford mafuta acha ta. Kwa media mnachacha wageni, eti hakuna matata. I mean, this credit goes to Kamau, I mean Maumau, the real freedom fighters. Waliban hizo bushes hata bila lighters, na story yao ikarimain hata bila writers, or Amy, the uniters. Nikiondoka mtanikumbuka sana kama Shakespeare. Time to learn, na run his fear, na words without fear. And a point of correction, you can never be our number one, yet unga mnatupea number two. Smart G.